Ya karibu One More News. Kama bado huja subscribe channel hii, cha kufanya ni kubonyeza kitufe chekundu, lakini pia bonyeza kikengele ili uweze kupata notification. Ebana, kauli ya kocha wa Al Hilal Ibenga, na ikumbukwe klabu ya Simba waliweza kucheza mchezo wa kirafiki licha ya kuweza kufungwa goli moja, lakini kocha Ibenga ameweza kukubaliana na uwezo wa klabu ya Simba na wa mchezaji mmoja mmoja na kikosi bora kabisa cha klabu ya Simba. Na hivi sasa klabu ya Simba matokeo ambao anayapata, basi kocha Ibenga ameweza kuizungumzia klabu ya Simba Sports Club na kuweza kupima kikosi cha klabu ya Simba. Na ikumbukwe kocha Ibenga ni kocha ambaye ana bahati mbaya na klabu ya Simba, licha ya michezo sita ambayo ameweza kucheza na ushindi ameweza kupata ushindi mchache kabisa. Lakini kwa sasa kocha Ibenga ameweza kutoa kauli hii ambayo imeweza kurudisha matumaini kwa klabu ya Simba Sports katika michuano mikubwa kabisa ya Champions League. Na hii kauli basi wakiitendea kazi, basi kuna makubwa ambayo ataweza kuweza kutokea katika kikosi hicho. Na ukiangalia quality ya mchezaji mmoja mmoja, basi unatambua ni Simba ina kikosi bora kabisa, kilichobaki ni utekelezaji. Ameweza kusema maneno haya pale alipoweza kuulizwa kuhusu klabu ya Simba na jinsi ambavyo matokeo ambayo anayapata hivi sasa. Ameweza kusema kuwa ukizitumia mechi za Simba wanazocheza kwenye ligi ili uwasome, kisha ndio upambane nao katika michuano ya Champions League, basi jua watakufunga tu. Hao ni maneno ambayo ameweza kutoka kinywani mwa kocha Ibenga, ambaye ameweza kuizungumzia klabu ya Simba na anakuambia klabu ya Simba ina kikosi bora na usiwapime juu juu. Na anakuambia klabu ya Simba kwa sasa licha ya matokeo ambayo wanayapata, lakini bado iko bora zaidi, na katika michuano mikubwa basi maamuzi yao yataweza kukugharimu. Usisahau kusubscribe.